Hello, hello everyone. My name is Method Kimamba. I'm here in Perth, Australia. And ninayo furaha kabisa kukusalimia na kukualika katika event kubwa ambayo imeandaliwa na waimbaji wengi sana na mimi pia nikiwemo. Ni next week, siku ya Saturday. Usikose, itakuwa ni ibada kubwa ya kumshukuru Mungu, ibada kubwa ya kumsifu Mungu. Tutamshukuru Mungu katika mambo mengi ambayo ametufanyia, lakini pia hakikisha unalika watu wawili watatu ambao unajua kabisa unawapenda na ni watu pendwa kabisa katika maisha yako. Tunaanza 6 jioni, itakuwa tumeanza na itakuwa ni very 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 powerful. Hakikisha usikose siku hiyo. Tutaimba, tutacelebrate, tutaenjoy na tutafurahi. God bless you so much. Asante. Asante, asante baba. Thank you.